Kumekuwa na kutokuelewana kati ya watu wawili kutoka Uganda. Hapa namzungumzia mtoto wa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, lakini pia ni kiongozi ama mkuu wa majeshi wa nchini humo. Huyu ni Muhoozi Kainerugaba ambaye amekuwa akituma meseji za vitisho kwa kuandika tweets mbalimbali kupitia ukurasa wake wa X, zamani kama Twitter, akimtishia vikali aliyekuwa msanii wa muziki nchini Uganda ambaye kwa sasa anajishughulisha na siasa, Bobi Wine. So Muhoozi Kainerugaba aliandika tweets kadhaa zikihusu shambulio ama likihusu kumtishia amani Bobi Wine, na mpaka sasa akaunti yake imekuwa blocked, imefungiwa na uongozi wa Twitter kutokana na kutuma meseji za vitisho kuweza kutishia uhuru ama kutishia maisha ya mtu mwingine. So kwenye tweets ambazo aliziandika hapa, nitakusomea ambazo ameziandika na nadhani unaziona hapo, licha ya kwamba kwa sasa Muhoozi Kainerugaba akaunti yake kidogo imefungiwa. Lakini tweet zilikuwa ni 3 na nitakusomea hapa na kuweka tafsiri zake alikuwa anamaanisha nini. Alianza kuandika kwa kusema kwamba Kabobi is going to get the beating of his life soon. I will promote the soldier who kills him. Akiwa na maana ya kwamba yeye amekuwa akimuita Kabobi, Bobi Wine anamuita Kabobi. So akiwa anamaanisha kwamba Kabobi atapata kipigo cha maisha yake hivi karibuni, na askari yoyote ambaye ataweza kumuua Kabobi basi atampandisha cheo. Kwa sababu yeye ni mkuu wa majeshi, basi askari yoyote atakayeweza kumuua Kabobi basi yeye kama mkuu wa majeshi atampandisha cheo. Lakini tweets ya pili aliandika kwa kusema kwamba tells Kabobi I didn't beat him enough in Arua. I am coming for him again. This time I'll beat him properly. Hapa alikuwa anamaanisha ya kwamba mwambieni Kabobi hakumpiga vya kutosha wakati ule alipokuwa Arua. So wakati huu atampiga vizuri iwezekanavyo, yani atampiga barabara, akiwa na maanisha hivyo. Lakini kumbuka kitu kimoja, Kabobi ambaye ni Bobi Wine alishambuliwa kipindi fulani, na eneo ambalo alishambuliwa inaonekana ya kwamba ndiye Muhoozi alihusika kwenye shambulio hilo. Sasa nimalizie tweets ya 3 ya bwana Muhoozi Kainerugaba, ambayo tweet hii inasema ya kwamba I won't stand in an election with Kabobi. I will simply shoot him dead. Akiwa na maana ya kwamba hatosimama kwenye uchaguzi na Kabobi kama akiwa mgombea mwenza ama akiwa ni mpinzani wake kwenye masuala mazima ya kisiasa, lakini atakachokifanya yeye ni atampiga risasi na kumuua, kitu ambacho amekiandika Muhoozi Kainerugaba, kitendo ambacho kilimpelekea Muhoozi kuweza kufungiwa akaunti yake na X ama Twitter. Lakini kwa upande wa Kabobi sasa mwenyewe ambaye ndo Bobi Wine, yeye alichukua na reaction yake. Alichukua moja ya andiko la Muhoozi Kainerugaba na akaweza kujibu majibu ambayo nitakuwekea hapa. So alichukua lile andiko ambalo Muhoozi alimwambia kusema kwamba killing Kabobi is an easy job, very easy. He says he likes boxing. I invite him to a boxing match. Akiwa na maana ya kwamba kumuua Kabobi ni jambo rahisi sana, ni rahisi sana. Kabobi amesema ya kwamba, au ni maneno ambayo Muhoozi anayazungumza sasa, kwamba Kabobi yeye anapenda mchezo wa ngumi ama masumbwi. Kwa hiyo atamuinvite, yani kumualika kwenye uwanja kwenye ringi ya kuchezea boxing. Sasa hiyo ni message ambayo alichukua Bobi Wine akaiscreenshot, halafu akajibu majibu yake na kuandika tweets. Akaandika hivi: challenge accepted. If you beat me, I'll quit politics, and if I beat you, you quit alcohol. Akiwa na maanisha ya kwamba kama Bobi Wine atapigwa na Muhoozi, basi Kabobi ambaye ni Bobi Wine yeye ataachana kabisa na masuala ya kisiasa. Lakini kwenye pambano hilo, kama Kabobi atashinda, ambaye ni Bobi Wine atashinda, basi atamtaka Muhoozi aachane na masuala ya pombe, yani ulevi. Lakini mwanzoni aliandika kwamba challenge accepted, akiwa na maanisha kwamba imekubalika. Ile challenge ambayo Muhoozi aliiomba ya kwamba waende wakacheze boxing pamoja, basi yeye Bobi Wine amekubaliana nayo na amekubali, ameipitisha kwamba atashiriki kwenye boxing. Lakini Bobi Wine mwishoni akasema ya kwamba say when and I will say where, kwamba akamuuliza sasa Muhoozi aseme ni lini, alafu yeye Bobi Wine
atasema ni wapi ambapo wataenda kucheza hilo pambano la ngumi. So hayo ni baadhi ya conversation kati ya watu hawa wawili ambao ni wanasiasa kutoka kule nchini Uganda. Tumefahamu ya kwamba Muhoozi Kainerugaba ni mtoto wa rais wa sasa wa nchini Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, huku Bobi Wine yeye akiwa ni mtiania ama akiwa na nia dhahiri ya kuwania kiti hicho cha urais. So tuandikie hapo kwenye comment, nje ya haya mambo ambayo tumeyaona, je, unadhani ya kwamba Muhoozi Kainerugaba anashindwa tu kufanya ile fair election ambayo ni free and fair election ya kuweza tu kuongea na kuzungumza na wananchi mwenye kura nyingi ama mwenye wale watu wengi ambao wanakubalika katika jamii ndio aweze kushinda hiyo nafasi ya uongozi, licha ya kwamba amekuwa akitumia nguvu nyingi sana kuweza kumkandamiza Bobi Wine? Lakini kwa upande wewe ambaye unadhani kwa Bobi Wine yeye anatakiwa afanye nini ili kuweza kuendana na biti ambalo Muhoozi Kainerugaba amelianzisha ama ameliplay ili wote waweze kulicheza kwa pamoja? Hii ni Sawasawa Digital, mahali ambapo tunakuhabarisha kiganjani mwako.